mimi nawauliza safari hii my friends hii kenya tutaibadilisha na ndio mnaona hawa wangwana saa hizi wamekwama tuliwaambia tutabadilisha hii mjadala kenya mtawacha rege mtawacha mambo ya kubadilisha katiba mtawacha mambo ya vyeo mtawacha kutafuta mamlaka ngojeni kwanza tubadilishe uchumi watoto wetu wasio na kazi tuwapatie kazi wafanye biashara wetu tuwasaidie wakulima wetu tuwasaidie wakafikiria ya kwamba ni mchezo lakini leo tumewatia adabu leo wote wala wanaotafuta kiti ya rais leo wanaongea mambo ya hasla leo wanaongea mambo ya uchumi tumewashikisha adabu kwanza karibuni tuongee mambo ya mahasla na mambo ya uchumi wacheni kiburi ya vyeo wacheni madharau aje ndugu zangu watu wa mombasa tuko mombasa tuko sasa si mnaona hawa wadosi tayari tumewalazimisha wamekuja mahali tunawataka si tumewalazimisha wamekuja mahali tunawataka sasa na hapa tutawafundisha mambo hapa tutawafundisha mambo tutawaambia sasa kwa sababu mmekuja tunaongea mambo ya mahasla sasa kwa sababu mmekuja tunaongea mambo ya uchumi tafadhali msikuje na madharau na msikuje na kiburi mkatueleza ya kwamba ati mnataka kupatia vijana handout hawa vijana hawataki handout wanataka ajira wajisimamie na heshima zao hawa bodaboda boda hawataki handouts. wanataka pesa kamili ambayo itainua biashara yao wale wakulima hawataki handouts. wanataka msaada kamili na mpango sawasawa ya serikali ya kuondoa mabroka na makatel ili waweze kufikisha mazao yao sokoni na wapate bei ya sawasawa na vile vile consumer apate bei ya That is what we want. It is not about handouts Handouts is a very demeaning exercise. You cannot tell the citizens of the country that the plan you have is on a trickle down, handouts driven agenda. We are telling you the people of Kenya are looking for a bottom up empowerment program that creates jobs, that creates opportunity, provides financial support, and that makes sure that the cost of living is brought down by supporting our farmers, removing brokers, and removing the cartels.